wanangu yo mpo. Boss, kuna issue mse. Kuna issue na ni issue moja bigi sana. Kwanza, saini saa 6:30 usiku na niko Nairobi maze, kuna njeve mbaya, yani baridi kuruka. Lakini niki, nataka kulala, naangalia YouTube, kucheck, kuna endaje mse, napata notification ya kwanza. Notification ni ngoma ya Mabantu wakiwa wanamsirikisha Rayvanny. Kucheki ngoma yenyewe ni Star Remix. Star Remix ina feature Rayvanny. Boss, rudi nyuma kidogo. Majuzi, Harmonize ameangusha track ambayo ilikuwa na jita Deka. Na ile hook yenye iko kwa Star Remix, ndio ile hook yenye iko kwa Deka. Ile track ya Harmonize. And then mchizen wangu, nimesikiza verse ya kwanza ya Rayvanny, nikasema kuna issue. Kuna shida. Teke sijangoje ya mse. Nikaingia hapa studio yangu na mse na kuletea reaction. Nimeona wanangu lazima tuchambue hii man. Lazima tuchambue hii. Kwanza nataka usikize hiyo verse before tuanze kuichambua. Sawa mse. Uko na Juma DePinbwoy usishangae man. Mimi mwenyewe nimeduwa kusikiza hii track na hii verse ya kwanza ya Rayvanny. Lazima usikize ndio tuichambue mse. Sikiza track. Kwanza na kushanga, kimi malufu da, yulikani atakipa. Kwanza nyote mefupa, chapili unanja. Minister marabilioni, ukinyono unadua. Kwanza na kuzidi cash, na nanukia marash. Kwa yoki jivimbishe kwa mdogo na kona trash. Kwa mazangu ziko kwa flash, USA ilubumbash. Wewe unanichukia demwa kwa nanita crash. Star una majina mengi mikono ni tattoo. Unajifanya una trend viewers fake tu. Mabodyguard wengi tutishi mbwembwe tu. Kiacha Kenya na Uganda wanakujua bongo tu. When is star ukiwa kwenu la shabiki ukija kwetu. Michuga silali nja wote wanangu yechu yechu. Popote kitimba star chui mtoto yesu yesu. Unajifanya star mzidi hata manunu wa emasethe etu. Na unafanyi mziki bila kiki. Puh. Eti umerudia matapishi. True. Ngombe azeki maini sina ubishi. True. Niko Dubai na kula zangu mtoto mbichi. So sidule teo star. Tushoboke star. Budu mesikia aje yo verse one man. Oya Rayvanny. Uu jamani kama naeza rap ukiacha kuhima mse. Oya. Izo ni bars. Ma punchlines. Sasa ndio nataka tuchambue uzuri maze yo verse maze. Huh? Jamaa anasema kuna mse amerudia matapishi. Anasema kweli ngombe azeeki baini. Yani zile matumbo za ndani azizeeki. Anazeeka kum... Oya, sikizo buzz, man. Wacha tusoge. Sasa ndio tunaichambua mse. Kama uko hapa, uko na Juma DePinbwoy ndio YouTube channel. Wanangwe, kuna mtu amechambuliwa kwa hivyo. Sikizo tu sasa. One by one, tuenzoe tu sasa. Damn, Vanny boy. Unaniletea star, kwanza na kushanga. Kimi malufu da, yulikani atakipa. Kwanza nyote mefupa, chapili unanja. Minister marabilioni, ukinyono unadua. Kwanza na kuzidi cash, na nanukia marash. Kwa yoki jivimbishe kwa mdogo na kona trash. Kwa Anasema amemzidi huyu mse na cash na kila kitu mse. Ngoma zake mwanzo azivumi. Bisi juu ni nani huyu Vanny boy anajaribu kumchambua. Amemzidi na cash, amemzidi na kila kitu yani. Sikiza vitu zenye amemzidi nayo maze. Zangu ziko kwa flash. Wait fast. Wait fast Vanny boy. Sikiza. Ikash, na nanukia marash. Kwa yoki jivimbishe kwa mdogo na kona trash. Kwa mazangu ziko kwa flash. USA ilubumbash. Wewe unanichukia demwa kwa nanita crash. Star. Ngoma zangu ziko kwa flash. Zinasikika kila mahali. USA ilubumbash. Wapi na wapi. Naona nivimbia. Demwa kwa nanita crash. Manzi yake anamcrashia man. Buzz, Mr. Sikiza Vanny boy man. Jamaa drop buzz utadhani rapper moja man. Damn, Young Runya yuko wapi amuingize huyu jamaa? Aingie na huyu jamaa kwa studio. Sikiza msi. Nichukia demwa kwa ananiita crash. Star una majina mengi mikononi tattoo. Unajifanya una trend viewers fake tu. Mabodyguard wengi tutishi mbwembwe.
Kenya na Uganda wanapojua bongo tu. When is... Uri nani anachambuliwa hivi msee? Anasema unajifanya star mpaka unajiita majina mengi na matatu zimejaa kwa mwili. Oya, ni nani anachambuliwa? Kuna boy wetu ako na majina mengi, sitaki kuzitaja juma taona ni kama mwili nzima tatu na mabodyguards kibao. Oya, kwanza mimi nataka kusema kuna wasanii wengi ambao bongo wanatembea na mabodyguards, eh? Diamond Platnumz ako na mabodyguards. Rayvanny mwenyewe kuna mabodyguards. Harmonize kuna mabodyguards. Lakini mabodyguards wa Harmonize buda naweza sema ni kuwa ni wengi zaidi. And then maybe anafuatwa na Diamond. Nasa sijui ni nani. And then anamwambia boss, unajigamba una trend sana na ngoma zako kama sio Kenya na Uganda unajulikana bongo pekee. Huko kwingine au huko msee. Who is this? Nataka kuniambia huyu ni nani anachambuliwa. Jamaa kuna majina mengi za kistar. Matatu kila mahali. Mabodyguard ndio hao. And then kuma zake zinajulikana kwa East Africa pekee. Kenya, Uganda na bongo. Kwingine atambulike. Oya, Bunny Boy majuzi hata ametaja. Unajua huyu jamaa sikuiza anafanya collab na wasee wa Majuma. So maybe ndio maana marimba inaingia ndani basi. Oi. I don't know, man. Was gonna say Diamond. Diamond, yuko level ingine tofauti na Rayvanny. Amemwacha mbali sana. Diamond amefanya makolabo hata na wasi wa juu. Hmm? Wasi wa US. Rick Ross. Nani? So, kina Neo. Hmm? So, Diamond hajatajwa hapo. Huyo sio Diamond. Mtu mwingine. Well, ni kama wasanii wa bongo wote. Nataka usikize hiyo part, man. Anaambiwa bwa mdogo kuna majina mengi na matatu kila mahali na mabodyguard kila mahali, unajifanya una trend na ngumba zako inasikika Kenya, Uganda na Tanzania pekee. Oi man, msikize. Majina mengi mikononi tatu, unajifanya una trend viewers fake tu, mabodyguard wengi tutishi mbwembwe tu, kiacha Kenya na Uganda wanapojua bongo tu. When is star ukiwa kwenu la shabiki ukija kwetu, mchuga silali nja wote wanangu yechu yechu, upote kitimba star chui mtoto Yesu Yesu, unajifanya star mzidi hata manula wamemasepetu. Huyu manula wamemasepetu mtu nani ndio? Oya, sielewi hiyo akimaanisha manula wa masepetu. Hmm? Jamaa namwambia mwenzake, we ni star kwetu, ukikaa mkwetu we ni shabiki wangu. Baz mzee. Yaani huyu jamaa Rayvanny amemdharau sana huyu mzee mzee. Sikiza venye anaendelea. Naona ufanyi mziki bila kiki. Eti umerudia matapishi. True. Ng'ombe azeeki maini sina ubishi. True. Niko Dubai na kula zangu mtoto mbichi. Ati una, yani unajifanya star na makiki kila siku, skendo skendo skendo, umefanya hivi imetokea hivi imetokea kule imetokea, ni kiki kiki tu ndo zinakubeba juu mzee. Eh, and then now, naona umerudia matapishi. Jamaa alikuwa ametapika, sasa ndio amerudia hiyo chakula tena na ikula. Oya, hapo huyu jamaa mtaji tembo boy man. Oya, kuna pete division jana na mpenzi wa kitambo. Oya man, I don't know man. I don't know man. Umerudia matapishi. Puh. Anasema ye yuko Dubai, anakula bata na watoto wa bichi. Man, I hope kakuna beef bongo mse. Kiza mse. Sosi tulete usta, tushoboke usta, wanangu masta mpaka sniki wangu usta, una nilete usta, jirani yangu usta, mwenye nyumba wangu usta, mpaka boda boda usta. Yadi kila mtu usta kwa kina, awa mabantu mse, awa jamani wanafiki wazo. Hii track, hiyo hook, imetumiwa kwa ngoma ya Harmonize, na saa hii wameficha Rayvanny kwa nini, and then wanajidai, kila mtu ni star kwao mazi. Paka dame, ex, mama, nini, watoto, gate man, mwenye nyumba. Kila mtu ni star mse. Sikiza fasi yao, man. Oya, atari mse wa bongo, eh. I hope hakuna beef na iva kule, man. Hizo mistari zinanidedisha mse. Zimeniamsha. Sikiza. Umanisha nini? I love a show.
It's a big kumanisha nini? Ainaga kutubutubu masponsors wanazodo nguvu za kiume tunazo sisi. Eti mati oya masponsors wanachemsha mzee. Sema wao ndio wako na nguvu za kiume, so mkiendelea masponjo oya mtapata do, lakini huku bekeje mtachizika sana, mtapoteza kitu. Naga show show ainaga kujishaua dada akipita na bwana ako na wewe pita na baba yake. Sijuko umepata wewe. Anaambiwa dada we, huyo msichana akipita na bwana yako fanya hivi, achana na yeye, tafuta babake upite na yeye pia. Mambo gani hizo mzee? Oya ama jamani, hatari mzee. Sasa hivi wanatesa streets za bongo kule mzee, na hizi ngoma zao yani wanaitwa mabantu. Sikiza bwana akipita na bwana ako na wewe pita na baba yake. Nataka gali na hauna salio bwana mdogo zonda kijambio piga gelele nyingi kama una galio na kama una galio tingisha ilo fagio. Bas jamaa anasema unataka gari na huna kali salio, yani una change, unataka gari. Okay, sijapata hivyo. And then wengine pia wanasema naambiwa sijui unaringa na una kalio. Okay, sikiza hiyo buzz man. What? What? Alina hauna salio. Wana mdogo zonda kijambio. Piga gelele nyingi kama una kalio. Na kama una kalio, tingisha ilo fagio. Eti piga kelele nyingi kama kuna kalio. Yani kwa kuna panyunguruz. Ile sehemu ya kukalia kubwa. Watoto wa kike basi. Kwa uko nayo, piga nduru. Yani jibambe. Na kaa huna, haina issue. Hiyo ndio yako yenye uko nayo. Itingishe tu hiyo fagio. Oya, wabongo mtanimaliza mazee. Mambo gani hawa jamaa bantu? Kizo bas me. Yo, sosi dule teo star. Tushoboke usta. Wanangu masta mpaka sniki wangu star. Una nile teo star. Jirani yangu star. Mwenye nyumba wangu star. Mpaka boda boda star. Kumanisha nini? Wait fast. Skip the beat. Yoli kali msee. Star remix. Jamaa nakwambia kwao Gateman ni star. Mfanyikazi ni star. Hata mainzi, madogi, mapaka, kila kitu yenye kukoo ni star. Boda boda mwenye anawabeba ni star. Jamaa anasema kama hauna kalio msee, watoto wa kike, tingisha tu hiyo ndio libarikiwa na usijali. Lawama muachie Mungu mazeju, yeye ndiye alikumba sio sisi. Oh man. Mimi nataka niambie zile mistari za Rayvanny kwa verse 1 ziko directed kwa nani mazee? Juu kama ni Diamond, sio Diamond msee. Diamond ni level nyingine tofauti kimataifa man. Sasa kuna huyu jamaa mwenye anasema anatamba bongo kwa kiki tu. Kila siku kiki. Na anajulikana Kenya, Uganda, na huko huko bongo kwao. Hakuna matatu kila mahali mse. Eh? Na ana majina kazi wote mse. Eh? Na majuzi, amerudia matapishi yake. Alitapika mtoto wa kike fulani tena kamrudia mse. Ndo nani huyo man? Vanny boy. I hope si uchokozi mse. Ni Juma DePinbwoy. Oya, audio reaction. Tunangojea video, man. I'm out of here. Nipetuka like umependa mse. Dozangu hizo. Bye.